Ndugu watazamaji wa No Parking TV kutoka Las Vegas, hamjambo na karibu kufuata No Parking TV. Kazi yetu ni kukuletea my event ambazo zinatokea hapa Las Vegas na US yote kwa ujumla. Lakini hapa Las Vegas ndo home base yetu, ndo tupo, lakini tuna cover event ambazo zinatokea dunia mzima. Kama uko fasi yote ile ambayo unataka kujua kitu kimetokea fasi fulani, yeah, just tafuta No Parking TV kwenye YouTube. Uweze kujua nini ambacho kimetokea. Kama nitakuwa ni habari za politics, kama zitakuwa ni habari za mafuae, kama mambo ya unyumba, story ambazo zinatokea popote pale, utaona zipata hapa kwa No Parking TV. Ora, kwenye mic ni Jackson J au Mr. Keep Forward, that's my name. Niko pamoja na First Lady wa No Parking TV. Kama unavyomuona hapa na shine. Na siku ya leo tunataka tuwazungumzie story ambayo tulishia. Tuliongea story fulani afu tukakata katikati, tukamwambia kama tutarudilia. Then leo ndio siku yenyewe ile. Hebu jitambulishe kwanza tena kwa mara nyingine tena. Walikuona wale ambao labda hawakuweza kukuona kushoa ya kwanza, wamekuona leo. Jitambulishe waweze kukujua tena zaidi. Mr. MJ, thank you so much for the invite. Nashukuru sana kwa kunipokea hapa. Sikuwa na wewe siku leo kwenye studio. Na watazamaji wa No Parking TV, na wasalimu sana mahali pote mlipo. Kama tuna kwenu ni asubuhi, basi habari ya asubuhi. Kama ni mchana, habari ya mchana. Kama ni jioni, habari ya jioni. I hope uko sawa, I hope uko salama. Kwa jina naitwa Feza Victor, aka the First Lady of No Parking TV. Nafurahi sana kuzungumza na wewe siku ya leo. Ora, undo guest wangu, special guest wa No Parking TV. Na nasema kwamba yeye ni First Lady wa No Parking TV. So utakuwa unampata kwenye vipindi mbali mbali. Unapatikana kwenye kipindi gani official cha kwako? Kipindi changu official napatikana kwenye kipindi kinaitwa The Moment of Truth. Na huwa kinapitikana every Friday, yani kila Ijumaa saa 11 kamili utanipata. So ukisubscribe kwa No Parking TV, that means utakuwa haumiss any of my shows. Shows zangu zote utakuwa unaziona kwenye The Moment of Truth. All right. Asante sana. After wiki ambayo ilisha tulizungumzia kuhusu history ambazo zilipitika Tanzania. Na tukusema kwamba tukawa tunazungumzia mastambo wanafanya kazi vizuri. Hata kama itakuwa ni Uganda, kama itakuwa ni Burundi, kama itakuwa ni hapa Marekani, tukawa tunawazungumzia. Na tukusema kwamba tutazungumzia habari ya msanii mzuri ambaye anafanya kazi vizuri ambaye ni Diamond Platinum. Kama ulikuwa hukufuata story yetu ya last week, basi ifuate tena. Uende tu nyuma kidogo, utaifuata afu ndio utaweza kuelewa vizuri. Tulizungumzia maisha ya Diamond. Tukasema kushuka kwake, kudrop kwake na kupaa kwake. Kwa hiyo tulikaa sana kwenye kudrop. Jamaa iko na drop. Ila hata kama haionekani, lakini iko na drop. Tukasema ana drop namna gani? Jamaa anabadilisha sana wake, tuseme wake. Baby mama, sababu mke ni kama ushamuoa, mshafanya naye ndoa. Okay. So kama mjafanya naye ndoa sio mke. Girlfriends au baby mama. Lakini bado jamaa anatafuta au? Yeah, apparently angaliki natafuta, lakini bado acha. Anatafuta na iko nazaa. Ndio kutafuta mke sababu anajua, yani hautanunua gari bila kuitest. So ana test aone kama okay ananistahili kuwa mke au hapana. All right. Tukasema kama jamaa ana drop namna gani, kwa sababu tulisema ya kwamba kwanza alikuwa na wema, afu alipokuwa na wema kulikuwa ambao walimpenda kwa sababu ya wema. Alipochana na wema, kuna ambao walibaki na wema, wengine wakaenda na yeye. Kwa hiyo alienda na nusu. Akashikana na Mobeto haikujulikana. Mobeto ya shares never official. Yana kuaga tu nyuma kila siku. Okay. All right. Akamshika Zari. Yes. Zari, washabiki wa Zari na wa Diamond wakaunga pamoja ikakuwa big empire. Kisa walipoachana, Zari kana na wakwake, Diamond kana na wakwake. Kwa hiyo jamaa atafanya nini? Anapunguza ile fan base yake. Akamshika Tanasha. Yes. Tanasha tena wakaungana tena akaacha. Kwa hiyo kuna ambao wanamtukana kwa sababu ya Tanasha. Yes. Kwa hiyo inamuonesha jinsi gani jamaa iko nafanya nini? Kama angekaa fasi moja, kama angekuwa shasha jenga pyramid kubwa, lakini haipo kwa sababu anafanya nini? Alafu tukasema na kwa njia nyingine ni kwamba anakopi sana. Jamaa anakopi sana. Unaona? Wao kukopi nasema ni maybe ni kazi, kwa sababu na mama Diamond hata kwa sababu hata wanawake wengine, mimi na Afrika kama na wengine pia nawapendea, lakini ni ki advantage. Okay. Kwa sababu mta kwa nini alipoachana na Wema alienda international. Akupenda tena na Luke akaenda tayari kwa Zari. Okay. So Zari naye anampea fana kutoka Uganda wanakopi washabiki wake. Na alipoachana na Zari pia akapata
international. Pia nini? International. So, malapata pia washabiki kutoka Kenya, wana mix. Sana ukiangalia wasichana wote, wameishi fasi mbali mbali. Kama Zari saizi yuko best, South Africa. So, pia napata na wengine fans from South as well. Natanasha jaishi sana Kenya. Aliishi like manchi za nje. Pia napata tena wengine shabiki. So, mina fikiri kama kudrop na vile vile pia inamfanya julikane zaidi. Kwa sababu wanakuwa na combine. Kwa tukiangalia tasmini labda jamaa anatumia akili sana kutaka kujikokotea labda fans kutoka yes. Nje asibaki tu loko achukua akina Hamisa akina Joketi akina Leona kama no bora aende zaidi yes exactly and that's what he did All right. Na ni kweli kabisa sasa tuzungumzie mahusiano yake ya mwisho tulikuwa tumesema ya kwamba jamaa alimwacha Tanasha na tukasema ya kwamba yawezekana Tanasha hakuishi kama mke, aliishi kama just business partner. Yeah. Kwa sababu alikuwa anatafuta umaarufu. Ni kweli kabisa jamaa Tanasha alimpendea umaarufu, alitaka umaarufu kwake au alikuja kujenga kabisa. Kwa sababu tuna ina depend na vision ambayo mtu aliingilia kwenye relationship. Okay. Kwa sababu mimi naingilia hapa lifetime, naweza nikapima nikishindwa haya lakini nimeamua kupima. Kwa sababu mimi naingia hapa intérêt. Ile zamani tulikuwa ile system ya kusema tumkwe. Okay. Yaki tumkule afu tumkimbie. Yes. So mafika kama ndoa ambayo Tanasha aliingia nayo kwa mimi navyoona kwa sababu Tanasha ni hakukawia hata. Unaona? Tayari Tanasha aliingia tumeona Tanasha na Diamond mara moja mimba. Mimba Tanasha kasa. Na alipozaa kidogo tunaona na ile kipindi yuko na kana Diamond tayari kuna release videos. Okay. So ni kama ni mtu alienda kwa mapenzi akasema ni mimi niko hapa to stay. You know, let me chill. Mdangu na mimi ukifika nitafanya nini? Ndaachia videos okay. Za mimi. Okay. Lakini yuko pale anapiganisha. Yuko pale na anapiganisha kabisa ili ajulikane, atumie ile jina umaarufu wa Diamond ili na yeye afanye business lake zi move forward. So kwa mimi sikuona kama alienda kukaa kama mwanamke wa yani alikuwa na shida ya marriage no. It's like it was like a business thing. Mimi nataka amprofite kwa ili ajulikane. That's how I see it. Sijui mtazamaji wetu wewe mtazamaji wetu unaonaje? Sasa unawazia ni mapenzi kweli au alikuwa kuna kitu alikuwa anavizia? All right. Yeah. Kwa kweli kwa upande wangu niliona ya kwamba hata mimi niliona hivyo kama aliingia lakini nishindwa kujua aliachika yendo alitoka kwenye nyumba sijaona akifukuzwa. Mm-hmm. What happened? Alienda alitokaje kwenye himaya ya Dangote? Na mimi nafikiri alijitoa mwenyewe lakini pia kuna kipindi Diamond aliwahi kusema akasema yeye aache mwanamke. Hamfukuzi mwanamke lakini atakufanyia vituko hadi wewe mwenyewe utakimbia bila kufukuzwa. Nafikiri ya mwisho ilikuwa Kenya ndio kwenye akaenda kufanya show. Yes. Alafu jamaa kama alifanya afa akaiacha akafanyaje? No, Kenya akufanya kwa sababu Kenya ilikuwa ni launch I guess Nuchi na Natasha. Okay. Alikuwa Diamond na Mbosso. Watu walikuwa Kenya na wote walipaswa kuperform na Diamond. Okay. Lakini wote walipaswa kuperform na Tanasha. Lakini walivyomwonyesha Tanasha akasema no kulitokea Zarula Tanzania kabidi warudi. Lakini sisi tulisubiri tuone ni Zarula gani atakuona. Ila mtu anakuja kuona. Nataka tujue eh. Tunja kuona kuna kulikuwa birthday ya dada yake na Diamond Asma kama ni Asma. Mm-hmm. So eske ile ndio yes, ile ndio ilikuwa Zarula ya kumfanya Diamond amwache mchumba wake au. Na alikuwa hajui kama hii Zarula ipo. Hiyo birthday kama hii birthday ipo. Hapo sasa ndio sijui kama alikuwa anajua au alikuwa ajui au maybe pale wawili walikurofishana hivi ikabidi arudi. Na aliporudi hapo tena tukaona Diamond alienda Marekani alikuwa na tour akaenda yule msichana alicheza na ile nyimbo ya JJ. Okay. Yes, so pale akaenda na Tanasha akaenda ule video Vincent. So mimi nafikiri kama hiyo ndio alienda ule video Vincent alienda kufanya kama kazi na yeye au kama mke wake au hapo wakuweka clear Diamond ya kusema kama alienda naye kwa nini okay. Na wala wakusema kama alienda naye. So yeye Diamond ya kusema lakini kuna zile paparazzi watu ambao hawalali. So yani nilifuatilia ndani video za Tanasha kwa kweli anasema kama hiyo swali ilikuwa anamuuliza nalo. Lakini anasema kama hapana, alimpenda Diamond. Na mpaka sasa hivi sijamuona Tanasha akimtukana Diamond kwa any social media platform. Ushaona wewe? Wote Tanasha amtukana lakini Tanasha ni mtu ambaye anasema reality. Okay. Anakuambia Diamond ni mommy's boy. Tayari mtu ashakuita mommy's boy ni kitusi. So ndo anambia mommy's boy. Mtoto wa mama. Mtoto wa mama. Tayari Diamond yani mama akisema mama anamsema. Yana kwambia akifanya kitu inabidi kwanza mama yake approve au disapprove. Unaona? Wow. So, yeye Tanasha yeye anasema reality tu timu yote aliyompitia kwa
kipindi alikuwa na Diamond. So yeah, feature. Hamtukani, na wala mtukani mama Diamond, mama Dangote, lakini anaweka kila kitu wazi. Yes, you feature. Yes, same silk here. All right. Wewe ambao unatizama katika saa hizi kwenye hii story time, nikwambia kwamba hii story time ni ya sisi wote, tunapiga story, tunachangia yeah. Mada. Kitu ambacho nataka tuzungumzie tena labda kukopi kazi za watu wengine. Tunaweza kuifungia kwa siku ya leo. Jamaa ana copy sana. Tulipoanzia kwenye nyimbo ya JJ, tumeenda mpaka nyimbo ambayo alitoa na Zuchu ya ambayo inaitwa Cheche iliweza kufungwa. Baada kwa imeweza kufungiwa tena imefunguliwa. Yes. Hebu niambie kidogo. Kwa nini ilifungwa na kwa nini ilifunguliwa? Well, ilifungwa maybe kitu cha siku mbili, like 48 hours okay. Ikafunguliwa sababu unajua Diamond ni mtu ambaye he's big. Okay. Iko na connection everywhere na pesa pia naongea. Afi angalia nchi zetu za Afrika zenyewe hela iko mbele kushinda kila kitu. Okay. So maybe management yake walikimbilia so fast ikaweza tena kurudia hewani na ikarudia ile fasi yake ilikuwa number one trending, the same views na kila kitu, kupoteza kitu. Na kwa sababu hakuanzia mwanzo tena. No. Okay. Rimudisha pale ilipokuwa same views kila kitu. So na tatizo ilikuwa ilifungwa, walisema kwa sababu alikuwa alikopi. Kwa sababu kiangalia kabisa anaonyesha vitu fulani maybe alikopi, lakini I guess hiyo kwa reason enough. Sema eti mtu ambloke wimbo msanii mkubwa sana vile. Mm-hmm. So hapakutoa reason ambayo ilimfanya mpaka ba block ile wimbo, hakukuwa ma reasons. Well, reasons ilitoa kama tulivyosema siku ile, kuna huka kanaitwa kama ni tonic something like that. Okay. Aliclaim kama nyimbo ni yake, maybe beat au image. Mm-hmm. So unajua na YouTube wenyewe hawajui ati uko big au uko small. I don't think so. Okay. Wote wanachukua tote iko. Okay. Hata mimi naweza nikasimama asema Unandi aliniiba wimbo. Mm-hmm. What a block. Afu tayari wanapeleleza zaidi. Okay, wana block afu ndo wanapeleleza sasa. Yes. Yaani unahitaji yule mtu atoe more. Aliye atoe further explanation kabisa, proofs, okay. Na nini? Mambo kama yale. Yeah. Ya hiyo ni kweli kabisa mpenzi mtazamaji wa Now Parking TV. Nyimbo kweli ilikuwa imekuwa wamepiga block, watu wakaongea sana. Hata Zuchu alipaniki sana, alikosa amani, lakini mwisho wa siku tena ikakuaje wakaanza kuunblock, ikaanza kuingia saa hewani. Yes. Kama unajua reason yote ambayo ilisababisha waweze kuunblock na kwa nini waweza kuunblock, kama jamaa alitoa pesa au vigezo gani ambavyo alivitoa mpaka wakaamua kuimpatia. Basi tutaandikia hapo tuweze, sababu ni story time, tunazungumza sisi kwa sisi. Mm-hmm. Tuweze kuzungumza. Jamaa akaachia nyingine ngoma. Yes. Ameachia inaitwaje pale? Kitawacho. Kitawachuma. Hasa okay, hiyo kwanza title kwanza. Ali ni ya nani hiyo title? Amemsukumia nani? Well, mimi sinasema kwa sababu nyimbo sio ya Diamond. Nyimbo nasemekana kama ni ya Zuchu. Okay. So maybe Zuchu, tunaweza kumuuliza Zuchu alimwachia nani hiyo ngoma. Kwa hiyo aliamua kutumikisha title Kitawachoma. Kitawachoma ina maana labda watu waliongea sana kama Zuchu ni mpenzi wa Diamond. Yes. So na tulikuwa tumesema kwamba ataenda kumtolea mahari. Mm-hmm. South Africa. Mm-hmm. Lakini kwa upelelezi mwingine ni kama atakayetolewa mahari ni Zari. Kwa sababu nilisikia kwamba wakati walipomwish kamati ya WCB walimwish akasema nasubiri mahari. Yes. Kwa wakaza kusema hii nunu ya mahali, na maana yeye ndo anasubiriwa kukutolewa mahali hata kama hatujui. Lakini sasa mambo ni mengi sana. Kwa kweli hawa jamaa wako vizuri. Mbona hawajawishiana? Tutaongea hapo nafikiri kwenye kipindi chetu. Yeah. Kwa kweli yawezekana ni Zando mwenyewe ataweza kutolewa. Yeye inawezekana kwa sababu hata ukiangalia sikuna kwenye birthday ya Diamond hapa juzi, watu mama Diamond alimuisha akasema, "Ah, mimi napendekeza uwe umeoa mambo kama hayo." Tukaona kina Babu Tale wote, kina mkubwa Fela, kina Salama, yani wote wa manager wake wote. Mm-hmm. Walikuwa na mwisho kwa kusema kama wanapendelea Diamond aoe. Na messages uko naandika ni kama hizo wish ni za Diamond, sio kwa Diamond, sio yes. Sio kwa Zari. No. Okay. Hapo ni kwa Diamond. Okay. Yani birthday yake ilikuwa siku mbili iliyopita, ilikuwa tarehe 2 ya mwezi wa 10. Ndiyo. So zile wishes zilikuwa zinaenda ni kama gisi yani ashakuwa na mtu. Ni kama gisi ashatolea, yani ashatoa mahali. Yani kama tu anasubiri tuende achukue chombo chao waje nacho. So hapo na mimi nijiuliza, mahali ile ilitolewa ni kwa Zari, kwa Zuchu au vipi? So maybe unaweza kuwa unajua zaidi, unaweza ukatuambia. Lakini wewe unafikiria mahali ile ni ya nani? Mimi naona kwa sababu okay. Yamesema kitawachoma roho. Yes. Ina maana ile kusema ya kwamba labda wanapendana mtakoma. Kwa sababu kwanza kwa ile muziki ya kwanza alisema kwamba alikuwa uncomfortable. Yes. Kucheza na nani?
Na Diamond. Kwa sababu labda anamshika kama kaka nini. Sasa anamwambia kitawachoma roho, afu ndo akaja sana peer. Unaweza kuzungumziaje hii? Mimi pale sina tamaa ya kusema eti kaka na dada, kwa sababu una kaka na dada kuna limit fulani siku. Hata kama kaka wewe na kaka. Lakini kazi. Asiwe kazi. Okay. Hata mimi hapa nitie fedha cheza na kaka yako. Okay. Hata tunalipwa ila kuna mambo mengine nitakuwa. Yaani utakuwa na baridi fulani ile. Hivi ati nije ni kumbeba kumgonga anaweza kukubeba kwa sababu si kaka. Tunaona mengine zile dances zingine sijui kumikalia, sijui kumrukia. Na tu hapa hata kama ni hela limit inabidi iwe. So ya Diamond na Zuchu kabisa aliwaambia wazi kitawachoma. Yeye na Diamond wachani. Wapo tu kwa sababu hata mama yake ada ya Zuchu anasema wenyewe wapo tu, so ya nadhani kitu anachokijua tu ni kwamba haitakuwa big deal sana kama kweli wangekuwa wanapendana. Mama Adija Kopa angeshirikishwa tayari, angekuwa ameshajua na angesema kitu chochote kile. Lakini anavyojua tena ndani our first lady kiangalia Diamond ashakwasha pata mizigo kama kina Wema na mizigo kama kina Zari, Tanasha, please kwa Zuchu. Ndio sikana mwenye nikwambia ameogota dodo na mchanga. So unajua kila siku alimaanisha Zuchu dodo so ndogo damu changa damu inachemka. Unajua kila kitu na psychology unakwambia mwanamke hata uwe mzuri kiaje. Yaani hata leo mwangushie sijui nani. Akishakujua tu in yani mu 90 days wote na kwake sio kitu. Yaani sio mimi nasema, wenye psychology unasema. Ndio, ndio. Baada za mtu uwe, yani uwe je kisha kujua tu siku 90. Wewe tena kuoni vile kisi wewe unakuona. So maybe kwa sababu hajamjua Zuchu, sio kuna kitu kipi anamwambia toto ndogo. So maybe na yeye anatamani ajue Zuchu ukoje. Anatamani ajue nini atapata kwa Zuchu. So haiwezekani shapita na kina boss lady, sijui kina Wema, kina Hamisa no. Wale wote kwake si, yani tunachokangalia tunawaona big kivile. Yeye Diamond tena hawaoni kivile. So kwa sasa kwa Diamond sana Zuchu yuko na valeur kubwa kwa Diamond kushinda wengine wote. Unataka kuniambia kama sasa Simba mwenyewe kabisa anaweza kumweka Zuchu pale bila kufunua vitabu kabisa eh? Kwa kweli kabisa kisio tunamjua jamaa eh? Hapo ndio sasa yani hiyo yeye kusema kwambia uweze kuweka sombe na mbuzi fasi moja. Kweli. So na wapasio jua sombe ni pondua au cassava leaves au kisavu. Hauwezi yani sasa hauwezi tia majani yoyote na mbuzi pale. Lazima tu ititaka. Iliwe. Hautatia mtu na simba. Unaweza kumwambia simba mwenyewe. Inaweza katokea lakini ni vigumu. Ya kwa upande wangu mmoja napenda tu kusema kama ni vigumu sababu jamaa ameshakula sana minofu. Kusema eti kata tu kadogo. Hata kama amemwimbia kabisa amepata sivi ni nini. Lakini kwa upande wangu mimi nasema hapana. Just yani kuni kumsaidia tu. Kwa nafikiri kipindi Diamond alianza na Hamisa, Hamisa alikuwa kibig kivu. Hamisa hakuwa that big. Kama aliweza kuzaa na Hamisa na alikuwa na boss lady. Compare Hamisa na boss lady, piko big difference. So. Lakini ni kwa nini Diamond anapenda hata kimsaidia mtu? Lazima wamfikirie kama anamla. Why? Kwa sababu nawaambia matendo yake. Kuna vitu vingi ambavyo sio tunajitengenezea. Okay. Unaona? Hata kama hauna ile nia lakini kwa sababu kishana ndo mwenendo wako watakushakia na mali pasipokuwa tena kitu. So I mean sometimes reputation yetu pia inatujia. Inaweza katusemea, inaweza katuisha. Tuosha mjue Diamond na ile reputation ya kutoka na wanawake leo iko na fulani. Yaani yeye hakuna mtu anaweza kuwa karibu yake kikazi just like au that. Just like that no. Lazima apite ndani. So maybe ndo anamwazia, maybe tu ni kikazi. Maybe anamsaidia so ya kwa kweli hiyo kitu baki kimeweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao kuona ya kwamba Zuchu mwenyewe alikuwa akimshika kama kaka yake lakini alipotoa ile video wanaonesha mahaba tele yani mahaba kabisa. Tukao tunafikiria kama labda kwenye sasa wakati video ilitoka tukawafikiria maybe kama Zuchu ataimba na mwanaume mwingine na Diamond ataimba na binti mwingine lakini wakaimba pamoja. Kwa hiyo wataka labda kuziba watu midomo. Sema kama anything can happen. Exactly. Kwa sababu Zuchu kisa alivyosema mwanzo alikuwa uncomfortable kucheza na Diamond kwenye ile wimbo. So I mean to expect kama watacheza pia na Diamond. Lakini ile reaction zilizotokea nini. Yaani yuko free kabisa. Mwanzo ni mtu anazoeana naye. Maybe ni bossy. Yeah, kwa sababu so, ya, kama Alikiba yeye hana hizo hata alikimsaidia mwanamke mwoyote yule hata semwa kama Diamond. Sio ni kwa sababu Alikiba yeye labda iko na mnajua Alikiba pia ni snitch.
sijui kama niseme snitch ila Alikiba ni msiri sana. Ni msiri. Unajua kama Alikiba na watoto wengi za kushinda Diamond. Oh sema kweli. Yeah, lakini yeah. Kwani mbona yeye azungumziwe hivi? Kwa sababu no ameweka life yake kwa yani my personal life ni personal life na muziki kikazi ni muziki na kikazi. So yeye wa mix mambo yote viwili kwa mara moja. Lakini Diamond yeye ana mix personal life na business na. So watu wanaongelea kitu ambacho nawapea. Yeye ni kweli. Yeah, so Diamond Alikiba yeye maisha yake mengi. Anafuta kama akitembea na mwanamke hautajua paka yule mwanamke mwenyewe atokee aje aseme au Alikiba mwenyewe aseme, otherwise it's hard to tell. Talking about Alikiba, ametoa video yake. Yes. Video ambayo ni imekuwa top sana, imesemekana imesemewa hata kama haiku trend kuzidi ambazo zilikuwepo, zilikuwa imeshafikisha 1 million. Tutaangalia pia, lakini imesemewa sana, imekuwa video ambayo imesemewa sana kwa sababu ametumia matusi. Tuanze kwanza pale. Kwa nini ameamua kuja na style ya matusi? Ni kwa sababu alikuwa amezimika, anataka watu wamsemee. Jua kitoa muziki hauendi kivile. Lakini akaamua aje na matusi. Wewe sifikiri kama ametumia matusi kwa sababu kuna tofauti ya matusi na mafumbo. Tafikiri okay. Ametumia mingi mafumbo na sio matusi, na kwa kutrend, hii nyimbo na trend sana. Mhm. Hii inaitwaje? Mediocre. Mediocre ina trend. Mediocre. Ni mediocre. Yeah. Mediocre. Mimi na kabisa na ina trend, lakini sababu mi amekuja na style ambayo atumzoei Alikiba na style hiyo. Okay. Atumzoei Alikiba kumtupia mtu fumbo, atumzoei Alikiba kwa kujitapa na mambo kama yale, lakini inaonyesha kabisa kwenye imejaa kwa sababu imejaa mafumbo. Kabisa nakwambia mimi ndo Kiba, babakia mtoto la mama Kiba. Akienda king of the kings. So, lakini ameanza eti Kibaka, acha anatoa Kibaka. Yeye ni king Kibaka, king Kiba. Wanamuita king babakia, like so many things Alikiba aliweka ndani hapo. So unadhani mafumbo yake yamuelekea nani? Obvious mafumbo yalikuwa wazi. Kwanza alisema pum paka chini pigo. Ukikumbuka kile kipindi ali Harmonize alikuwa anatembea juu kwa jua kaanguka. So tayari umefika chini, leo ni pigo. Ninakwambia mnapanda stage na mafundo. Pia nakumbuka Diamond kwa kipindi aliwahi kumkuta, ilionekana sasa sijui kama ni reason ni mambo alikuwa ilionekana kama sina mshinda kucheza kwa sababu ukiangalia kwenye hii video ambayo inapita hapa, Diamond mwenyewe yes. Alikuwa kwenye stage, alikuwa kwenye campaign za CCM, yes, alipo kwa kuna ficha kitu cha mosi, hatujui kama ilikuwa ni hirizi kama ilikuwa yeah. Kwanza baada ya fiche yale kuja kushtuka shakuwa too late, kisha tayari kishaonekana, ndio akuja kushtuka tena nataka afiche by was too late, watu washaona. Ile ilikuwa ni nini? Iko hard to tell. Inaweza kuwa ni kamba, lakini hakuna kamba nene kivu. Inaweza kuwa ni dawa, ni reason, tuwezi kuhakikisha kwa sababu hatukuona. So na maana jamaa anapanda sijili na mafundo, yes, na mahirizi. Na mahirizi. Lakini hold on. Nani Harmonize amesema kwamba king wa mafundo ni yule kijana wake. Ushapata hiyo comment? Yeah, ile no alimuita king, kama alimuita king yule Ibrahim. King wa mafundo. Yes. No, yeah. So nishinda kuelewa hiyo philosophy kama nataka kusema kitu gani. Lakini tutaizungumzia hiyo nyingine. Yeah. Sio wengine akasema kama sitembee na dada zangu, natembea na dada. Oh, sicheze na dada zangu, nacheza na dada zako. Yes, obviously. Inamaanisha nini? Yeah, kama unavyojua Alikiba alimdate Queen Darlene well back. Na Queen Darlene ndo alimintroduce Diamond kwa Alikiba, ili msaidie na mambo ya muziki na mambo kama hayo. Yeah. Okay. So beef ilipotokea, sijui kama ndo alifanya wa break up on something else. Ndio pale alimwambia sicheze na dada zangu, nacheza na dada zako. Kwa hiyo alinipigwa, ashampiga. Kwa sababu Alikiba mwenyewe ana dada mmoja na akashaolewa, so the deal is done. Yeah, ndo. I guess ndo wako. Lakini ngoja. Tuelewe vizuri kwa Queen Darlene. Ni tumbo moja, mama yake Diamond ndo alimzaa? No. Wanachagia baba tu. Yes. Okay. Na ndo binti pekee ambaye alikuwa kwenye WCB. Yes, she was the first lady of WCB back then. Now kuna first lady na the only lady. Well, I think now she's the first lady but not the only lady. Okay. Yes. Kwa sababu Zushu ameshaingia. Na kama tunaona Zushu amekuja moto zaidi. So wako first lady wa No Parking TV. Yes. Lakini hauko the only lady au? She was the only lady, but I'm the first lady because I was okay there before everybody else. Na wewe utakuja kuingia, just know like first lady yupo tayari na exist. Yeah. So throne ipo, isha kwa covered. Exactly. Yeah, ndio tuko hapa kwenye story time. Tuko tunazungumza wewe na nyie na pana the first lady. So mazungumzo yako kwetu ni kutuandikia hapo chini. Yes. Andika anything hapo chini, tutakuwa tunajibia immediately out the next
tutakutaja, kama ukiandika tutakutaja ku next story time. Yes. Tumalizie kwa kusema ya kwamba majibu ya Diamond kama alitupia hayo mafumbo yote. Sawa, maneno yalikuwa mengi sana ambayo aliweza kumzungumzia. Lakini Kiba hataki kufunguka kama alimzungumzia Diamond. Tafuta interview zake nyingi, lakini hasemi ukweli kama amesema kwa yuko anamwambia Diamond, right? Yeah, kwa sababu anakuambia fumbo mfumbie mjinga, mwerevu litambua. Okay. Na hata siku moja akutukanea kuchaguli itusi. Okay. Hata kujua kutukana afa kwambia kama nimekutukana wewe. Ni unaangalia akili zako zinaishia wapi? Wewe utambue kama ni kweli ama kutukana wewe au sio wewe. Yeye mfanya muziki, yeye ni mwimba muziki, yeye ni mfanya biashara. Hawezi kaitika kama nimemtukana mtu fulani au nimemlenga mtu fulani. No. Yeye atakwambia tu nimeamka, nimepanga mistari, nimeamua kuimba, nimeachia nyimbo. Oh, yeah, yeah, kwa kweli nyambo mnatutizama, mambo ni mengi sana kwenye himaya yetu hapa kuna Parking TV. Ukiangalia Alikiba tutazungumzia naye vitu. Tunazungumzia mambo ya Diamond, tutazungumzia Alikiba pia kwa nini yuko anafuatafuta Diamond nyuma, anamchukua Hamisa anafanya na anamfanya naye video. Yeah. Mara iko nyuma sana mambo ya Diamond. Mara kwa, Raina Wema zina video call hivyo ameenda kupika show With Wema iko na yeye. Hatuji kwa nini jamii iko namfuatafuta nyuma. Kwa nini asiende mbele yake? Sasa ameamua kumshusha chini kwa kumtusi, kumtumia mafumbo wakati jamii iko busy. So wone yeye yuko busy kwa sababu Diamond aliwajibia, alitoa nyimbo inasema si baba hiki sijui. Nyimbo nimesahau lakini. Yeah, ni mpya lakini sidhani kama ilikuwa kuwepo hiyo nyimbo labda. No. Elema alitengeneza just kwa hiyo. Mimi nafikiri like mimi binafsi nafikiri kama alitengeneza after kwa sababu nyanya Diamond alisemekana wao wanamtupia Diamond ajibu nini na nini. Yeah. Mashabiki wake wale wana nini hawakupenda. Lakini mimi sikufikiri kama alikaa kimya hivyo. Alikaa kimya yuko natunga mistari. Okay. Kwa sababu after alikuja na nyimbo anambia sianga si baba issue na nyie mtakacho andika kwenye Instagram sijui nini I don't care. Tena pale anambia no matter what yote mnakayofanya mimi tabaki kwa Simba, nabaki kwa baba lao, nabaki kwa Diamond. Ora, haya ni majibu ya baba lao Simba mwenyewe Chibu. Yes. Chibu de. Yeah, namkubali sana, sharp sana. Yeah. Kwa Diamond Platinum. Kwa unafanya kazi vizuri, lazima ukifanya kazi vizuri tutakusifia. Ukiboronga tutakuleta tena hapa kuweza kukushauri na kuweza kusema ile ambayo uliyofanya mabaya. Tumeona kisa ulijitapa sana, ulijigamba sana kwenye tamasha, kwenye kampeni ya Magufuli. Mm-hmm. Wakati ulipanda kwenye stage pamoja na Alikiba, alipoanza kuimba ukasema mafanikio yako, umejumuka na hotel, ukasema ya kwamba labda hakuna msanii ambaye ashakuwa na hotel Tanzania nzima. Tumeona, lakini jamaa anafanya vizuri. Kwa hiyo sasa ningasema kwa sababu hata akisema hivyo Diamond pia anaweza mjibia na nyumba kubwa ambayo Diamond ana. That's one. Oh, kweli. So, kwa sababu pale madale palikuwa kwake kwa Diamond. Hapa anapoishi sasa hivi amepanga. Oh. Yeah. So wata sema umenua hoteli, nita wambia na mini mejenga. Na kitu kingine, Alikiba ni mtu ambaye anafanya mambo mengi lakini kisiri, haoneshi. Diamond anafanya mambo yake, anatia wazi. Sabata kujia ni nyimbo Diamond Alikiba ni mwambia, unapanda kwa kutafuta kiki, skendo. Mina apanda kwa mziki wangu. So ni mambo mawili tofauti. Yeah. Ngoja tumalizie hapa mpenzi mtazamaji wa No Parking TV. Tutakuwa tunaongea kidogo kidogo. Leo tumeongea maneno mengi sana lakini next time tutazungumzia msanii mwingine. Kama unataka tuzungumzie msanii ambaye unataka wewe tupate habari zake, upate habari zake, andika hapo chini unataka tumzungumzie nani. Kama atakuwa ni collab ya Asha na Diamond. Ni Asha. Alicia Keys. Kama unataka tumzungumzie tuingie kwa undani mpaka boyfriend wa Alicia Keys alisema kitu gani, tutakwambia. Yeah. Pia kama unataka tumzungumzie Mbosso, tumzungumzie Rayvanny, tumzungumzie Chameleone, wasanii wote ambao wakina Big Fizzo. Tutakuletea nazo hapa kwenye stories za mastaa. Kuna jambo lingine la kuongezea? Sina la kusema lakini nawashukuru na sawaambia gisu nataka niongezee gisu ulivyosema. Msanii wote ule, yani hata kama sio wa Afrika. Hivyo siku hizi Burna Boy anafanya vizuri sana. Nimeona Wizkid kadondosha nyimbo yake mpya lakini na matata. Yani arowana tani. Okay. Yes, arowana kuongelea. Tusiingie huko sana yeah kweli. Msanii wote ule ambao nataka tumzungumzie. Tuambie hapo. Iwe Davido wote unajisikia wewe roho yako na kufurahisha, andika sema jina lako na unataka tuzungumzie kuhusu nini. Ukiona unataka kuiacha kwenye comment vile vile tuliwapea option ya kuna Facebook, kuna Instagram, kuna email, phone calls, feel free. No Parking TV is all about people. Wewe uko very important to us na tunajali na your wish is our command. Tuko hapa kwa ajili yenu.
Na washukuru sana mambo na wanazidi kututazama. Imekuwa ni story nzuri sana watu tutaku. Tuzungumze tu atupige story. Itakuwa nakuwa hapa kila wiki. Just usiku na lala bila kuandika No Parking TV kwa YouTube uweze kuleta habari zetu. Endelea kusubscribe. Ukisubscribe unatufungulia milango mingi sana. Yes. Unatufanya sisi tuwepo, unatufanya na utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Ukisubscribe kutakuwa kengele ambayo itakuwa hapa. Afu utagonga kwa hiyo kengele ili uwe wa kwanza kupata story zetu za No Parking TV. Yes. Pia usubscribe kwa sababu tuna pia option kila ambaye atakaye subscribe atakaye like na kushare na kuacha comment tutakuwa tuna give shout out. Tutasema jina lako na mahali ulipo. So hiyo ni one chance. Usisahau kutia comment yako sababu ukitia comment yako uta make sure unajulikana na washabiki wote wa No Parking TV. That's up to you. Shout out to my makeup artist Vanessa Minani. Anafanya kazi vizuri sana kama unavyotuna tunavyo shine ni kazi yake. Ukitaka kumcontact wewe tuambie tu andika hapo chini tukupatie namba yake uweze kuongea naye kama uko na harusi una party yoyote ile unataka akuassist yuko hapa kwa ajili ya kuweza kukufanyia mambo mazuri sana. Ngwamini kuage next week story time pamoja na First Lady wa No Parking TV tukao tuko hapa. Ukitaka kama uko unaishi maeneo ya hapa Marekani utaka tuchangie tupige story kwa pamoja isikuwe tu kuweza kuandika kwenye mtandao ufike kwenye studio yetu. Address ni hii hapa, tupigie simu tutaongea uweze kuwa na wewe kama uko na habari ya kuweza kuambia watu wengine basi tutakwambia. Thank you so much na uwe na wakati mzuri. Bye bye. Thank you.